Ndani ya juva naye wachokozi kama kawa. Tuna take it easy, kwetu flag tuna hanka ya ndizi. Na ketepa si uteka tumaini, niki flow tuna beat yani hivi. Sima punk wata claim nimechizi, juna smoke tuma weed bila ziggy. Ata pista ata get mashilingi. Cheki ya mapala wako maponi, mashini za Sony, marebol wakoni, jana hawanoni. Tu ya shida, shida shida. Fanya kazi ya bure sana. After clean up, watu wa soko bado wakona ile ugumu ya kulipa takataka. Wana prefer wachukue au kuwa wanakuanga hapo, anampatia chuan, anaenda anapisha street 3 ama 2. Wenye tulichagua na kama committee, hiyo ni kitu tumeweza kuipigana nayo kabisa. Even though ni challenging, lakini tumejaribu. So, mi hata nimefurahi juu ya hii mkutano sababu ni ombi langu, ofisi ya Juvenalis na ya Chief Board pande ya Motilizi ya 1 na 2. Itupatie nguvu ama itupatie support ya kusema watu wa Gabon ndio wanafaa kufanya hapo. Juu hata siku ya clean up wale watu wanapatiwa hiyo kazi wa kupigisha hawakuangi. Tukitoa hiyo takataka kwa mitaro tunaanza hiyo kazi saa 1. Tunatoka hapo I think saa 10 asubuhi. Sababu bado hata magari ni shida, bako ni shida. Unaona? So tunatoa na tunakaa gadi, tunasukuma. Lakini kuna kitu sana juu. Naona hapo soko na mtu wa duka, hao ni watu wamejiclassify pande yao na watu waliambiwa wachukulie gabo na wao ndo wana police department most. Unaona? Kwa compulsory kwanza tufanye clean up, alafu tufanye sasa compulsory garbage collection ya watu wa duka na soko. Hiyo ni kitu legit na order tu ni kutoa tu order from above. Na hiyo tu ndio ndio sisi tunaweza kuwa nayo tunaweza kuimplement lu kama hiyo. Kwa cooperation ni kweli na watu wa cooperation. Now, because tunataka sasa kuanzisha cooperation na moments ourselves sasa sisi. We speak cleaners. Tukikooperate na tukishikana mkono kufanya kazi pamoja, I am sure hata wale wenye wakooperate wa make sure that takataka is taken care of responsibly watatii. Hakuna mtu wa producing takataka. Everybody. After president, after nani, everybody is a producer of takataka. Na do you know it is not takataka, but it is a part of something that you are not going to use at that particular point. Ama you are not going to consume at that particular point. Because your pressure kufanya hiyo discipline. Tuende tuwaite wote. Na you know, discipline, hata you need a lot of mpango. Because wako tu. So unawambia tu. Because now we need to be serious. Tujue vile hii takataka. Nimesikia huyu mzee akisema ati mtu anainuanga hiyo mbao anaweka. Ni kweli. Alafu tena kabla utoke hapo, kuna hawa watu wamebarikiwa na ni vizuri wanaleta mizigo na magari usiku. Huyo mtu after gari amemaliza kumwaga, hiyo waste iko hapo wanafanya wakipeka kwa mtaro. Unaona kama hapa shuhudia pande hii hizo mbao tukitoa hata kesho kutoka hapo kwa mtere hapo kutoka hapo tuko mtere ya mlima hapo ni cabbage tupu na mrenda opposite. Huyu mama anapika gagi zee anamwagiwa mahindi aende. Ukifungua hapo yote ni mahindi pale mbele tena kwa waruviazi hapo mbele ukifungua tena hapo ni cabbage mchanga. Ukisonga tena pale mbele after season hapo tena hapo kuna cabbage mahindi.
So wanafagia tu wakieka. So hata tukuje na mikakati ya hata magari zikikuja tukue na mtu ako na mkokoteni hapo after kazi anafagia analipwa. Analipwa. Anapeleka kiara. The last gym, because I was very passionate to make sure that hizo mitaro hazitafunikwa so that tukue tukiona mambo yanaendelea. But of course I got some political interference, so I was not able to whatever, because hizo zote zina wangu wa translate into kura na ni siasa. Na ndio nilisema hivyo, ule akanichukua vibaya basi nikachoose kunyamaza. Haikuwa ile jimi, ilikuwa last. Inakuanga hivyo juu sasa machief campaigner wengi pose tu, machief campaigner wengi ndio wako na masoko pale. Sasa tuseme for example, sawa, wa Mutahi ana uzaga swimming costume, sawa, unafikiria wa Mutahi angekuwa akiuza cabbage, ugeza waru ama mahindi eh, ameletewa na na kiroli ama vitunguu. Unajua cabbage kitunguu venye ni mbaya ya kitunguu ikiingia kwa mtaro isikane na maji. Unafikiria huyo mtu ni chief campaigner, wewe na kamkokoteni kako na ka committee ka wanini ati warasta warasta ati muambia ni kisa tupe hapa alafu yeye ni chief campaigner wa MCA na MP. But Moas, beta mimi nifafanue hapa vizuri. Hili zote, hii ni sheria, ambapo sisi wenyewe tukikaa chini, tunapitisha, ili itasaidia hata mwanasiasa mwenyewe atakuja, ataweza kudefendi nini, mkutano ama mtu mwingine. So, hii sheria nimeshika vizuri. Sheria ikikuja hivi, inakata mwanasiasa na inapata mfanyi biashara. Ni kweli? Namba 1, hakuna mtu anaambiwa, fanyia kazi biashara ya mtaro. Kweli, lakini chifu kuna uwezo wa kutuambia washeni mtaro venye iko, from now tutakuwa na operation ya kulinda mtaro. Ni kweli, in case leo kazi imefanyika, mboga imemwagwa, maharagwe imemwagwa ama viazi imekwama, hii mkuta hiyo lazima tuwe na leo mtaro the whole day nimesafisha na nimeripoti. Ni kweli, so hata mwenye siasa mwingine akikuja hata sema tutamwaga hapa because nilifanya kampeni fulani yakapita, atanidefend. Hata kazi ya chifu yenyewe itakuwa rahisi because ako na wafuasi wake ni wako nyuma wa kusafisha mtaro. So si asha ajenga ilikuwa ni mbaya sana. Na ndio nimesema Moas, kuna mali mtakatifu. Kazi ni rahisi sana. Na hii kazi ni rahisi. Na mkitaka tufanye, mimi niko bidi kumfungulia njia. Number 1 kidogo tu kidogo tu. Hapa hiyo isikie mnaongelea. Ni mnaangalia kwa mama kwa mtaro. Amwangalie mama mwenye amejenga kibanda kwa mtaro. Huenda kwenye wako watano wamefundishwa hiyo kibanda ni yeye mwenye hapo hiyo ni ndani. Sawa. Kwa hivyo kitapanda anauliza, hapa ni wewe ama umefundishwa? Sawa. Mwenye anawafundisha awaonyeshe mambo kwa mtaro. Hapo ndio ndio nyuma itakapokuwa. Ah, wacha ikae hapo. Ndio mtaro kwa nini tunafungia? Ana usazi. Acha nikwambie hapo. Kama ni yeye, kama ni yeye kibinafsi ajipange. Lakini kama amekondizwa ni hapo hapo nyuma, hiyo ni hiyo kibanda ikuwe move up. Unaona? Unajua hiyo project hapa ni pia waleta pale. Acha niwaambie kitu moja, sawa? Inasmatchers tunataka usafi. Ongojeni kidogo, sawa? Inasmatchers tunataka unini usafi. Usisahau hizo vibanda ama hiyo soko inapatia familia chakula. Sawa. Kwa hivyo solution yenye tunafaa tukam nayo ni ya usafi bila kudhulumu mtu kwa biashara yake. Tafadhalini, sababu hapo kuko na mtu anatoa school fees. Analipa rent. Kwa hivyo hata tukam na solution, tukam na kitu yenye haitaguza biashara ya mtu, sababu for example, sawa, mimi saa hii nikikwambia siku ingine nitakuona ukitupa takataka pale nitakushika. Utasikia nimekufungia kazi. Unaona? Kwa hivyo ni tukamna solution ya kila mtu atatoka na a win-win situation. Number 2, tume approach watu kama wale wanapatia kwamba form group. Ukiform group, register. Najua mmeregister, that is where you are going.
what you do, make a proposal, mwandike, mwandike vizuri sana, a business proposal. Nini wote hapa, hawa watu, wote kwa hawa ni watu wamesoma, usiwaone hivyo, unajua watu wamezoea kudharau watu watakataka, wanawaonanga kama ni machokora. Hakuna chokora hapa, hata hiyo kazi wanafanya ni kazi. Nini ni watu mmesoma, unasikia ile kizungu tunania naangusha hapa, ati hiyo takataka inaweza kuwa hazardous, ati very hazardous. So what you do, you sit down amongst yourselves, these are groups in your form, and you come up with a very good business proposal. In a waste management proposal. Something like that. Hata mkipeleke. Kama saa hiyo sasa, nilisikia akisema, kwamba hiyo taka, nimeambiwa hapa na chief, walisema hiyo takataka, mahali kama Singapore, wanaiban. When I burn for a long time, ina produce energy. Yaku, that is, Ivo alisema. He said that. So if you come up with such a proposal, na muweke museme, there is a machine which does this to this, it makes this and that is used for this and that purpose. Why you need to give it? That is the way to go. Form a group. Make a proposal. Kuna mtu anaitwa Philip, yule kijana wetu wa kule alikuwa. Yule kijana si mzuri sana na kuandika proposals. Yes, very good. Huyo akikaa chini, he knows what a proposal is supposed to entail. Anakaa chini, anaandika slowly, very articulate. Kwa nini msipewe? Sasa hiyo proposal tukuletea ama tunapata. We shall show you how to go about it. Ana na chukua kwanza video napiga picha. Mchukue yote. Hii ni yetu. Hapana. Iko mambo mengine tunafanya pamoja. Ndio hii ndio ndio kitu. Ya kienda mahali hapo anaweza baa. Kipo hapana kuja hapa. Lakini wanaenda swali kutetea. So that we succeed. We need more agents. Tukienda parasa tunasema landlord aongee na tenant. They bring the provide that fee. Nasimuko mko pia group ngapi hapa? Tuko karibu group karibu 17. So wakati tunaenda mahali tunasema wale wanafanya hapo. Sasa wewe unafikiri ni hapa? Mwangi, Kenneth Mwangi. Sasa tukienda mahali sababu ni kwa sisi tunazito ni parasa kubwa. Tunasema tuone kulani hapa tunajua zile zikubwa na zikubwa. Ile wataambia landlord nataka usafi. Kwa sababu hiyo usafi. Nimekupinga kala. Mahali huko kwa zamani hata vile mnaniambia huko hata anatupa kitu. Anasema MC tunataka MC ambaye anaambia mtu nataka usafi. Sababu hii watu wakikuja kanani atampatia kule. Wewe weekend na bodi hiyo. Hata mimi naweza kusema. Kamera tuweke ni bado. Sisi kwa hiyo hapo kwa nyumba. Akaya ajue. So mimi ndaomba. County government fanye kazi. Sababu sikia. Sababu nimesikia siku mbili mmoja anasema. Chifa anaingia wapi? Ni kazi ni yako hata kwa hiyo parapara chifa hapo. Kwa section. Anausikia hiyo. Paka tujue nini nafanya. Na unajua ikiwa kubwa kumu sikio tunapote kwa ni mmoja sikwe kwa sababu mimi nikifanya kazi tangu nianze huko mgumuni
nafanya na alikuwa good man. Ikiwa shauri moyo mimi nafanya na hao. Sababu kusema ni ile ni chips na nyingine na zingi. Hata zingi, zingi nyingine. Ikiwa sub count. Unaona mkubwa anaanganga na DC. Wao wao wakamvunja. Mimi naona alimeta. Huyu alikuwa anga sasa chips kama sisi. Lakini ameenda mpaka wanaanga na DC. Huko huko ndara mpana. Unaona? So Nataka tufanye kazi pamoja, tupande miti. Hata nyinyi mnao, tunafanya kazi nyinyi. Sisi tunajua tukoordinate zoezi. Lakini kazi yetu ni coordination, na coordinate pande miti. Yeye ni hizi mito zinataka ziwe zitoe packs. Unasikia? Hizi ni zile packs. Eh? Nataka mtu atoke na pikipiki. Na baskeli au pikipiki atembee mpaka hapo. Alafu aende kwa ile mahali unajenga mahali wewe. Meeting yenu kivyenu tu mchaguane wale watakuwa wanawaongelelea. Mimi I would suggest that. Unaona hawa watu wenye wana supplying greens, wana supplying sukuma na spinach. Wao wako na kikundi kao. Chairman wa pastor. Wako na kikundi kao kwa watu wa sukuma. Ningetaka muunge kikundi ya watu wa waru. Ningetaka muunge kikundi ya watu wa cabbage. Ningetaka muunde kikundi ya watu wa carrots. Watu wa nini? So kwa hizo small committees mtoe kila mtu, kila kikundi itoe representative wao. Kama sasa hii ya watu wa sukuma na spinach, chairman wao ni huyu pastor. Mkikuwa na kikundi ya watu wa cabbage, kukuwe na chairman wao. So machairman wao wote wakishikana, wataenda wachague chairman, watachagua secretary, watachaguana wao wenyewe miongoni mwao kwa hao machairman wa tuvikundi tudogo tudogo. Hao ndio tutakuwa tuna deal na wao. Kwa sababu tumewaita hii mkutano ndio tuwaelezee namna ya kuanza kujipanga. Sasa hiyo ya kufagiliwa kila Monday na hawa vijana wanakuanga wamevaa koti za green army, wanafagianga huku juu. Atoe takataka yake ile iko hapo kwa mtaro, huyo mwingine atoe. Hayo si mtaro yote imekuwa safi? Si imekuwa safi? So hatutakuwa tuna shida tukikuja kuasubua. We want to do first one vara cleanup. Tutawapangia, tutasema ni lini tutaifanya one vara cleanup. Tufanye dhara clean up hapa siku moja ya kuanzisha. Ndio tukishamaliza kufanya hiyo tukiwa sisi wote, kila mtu sasa akue responsible ya mahali pake. Kila mtu akue responsible ya daraja yake. Huyu anasafisha, huyu anasafisha. Ikisafishwa hiyo siku yote, simtaro mzima imekuwa safi. Hivyo ndivyo tunataka. Because mimi sitaki muanze kuingiliana hapa na juvenalis kwa sababu ati yamewakuta mkoa mumeweka uchafu. Hao wenye wanakujanga kuleta bidhaa na malori, of course tuseme lori ya cabbage imekuja, imemwaga cabbage mahali imemwaga, si ni lazima of course kuna zile zinamwagika? Si kuna zile zinamwagika hapo? Mwenye alikuwa anamwagiwa hiyo cabbage, ni kazi yake afagie hapo, asiwache. Kama saa hii nimeenda pale nikakuta takataka imemwagwa kwa barabara, na nikauliza huyo mwenye yuko hapo kwa kibanda, hii takataka inamwagwa kwa nini? So vile mimi nataka mfanye,
nataka mkue watu responsible. Hii garbage tukue tuki dispose of very responsibly. Ukimaliza kuuza kabeji yako ama mandizi zako ama wami yako, zile zimebaki weka kwa gunia. What you will be doing, mutatafuta wale watakuwa wanawabebea hiyo takataka. Mumeoneshwa wale wa viongozi wa wale wanabebanga takataka. So what you will do, hata kama ni kujibanga na hao machairman wenye nimesema, mutajua vile hiyo takataka itakuwa inafanya nini? Inabebwa, inatolewa hapo, inapelekwa mpaka kule kwa reli kule tunatupanga takataka. Otherwise, hatutaki kuona takataka ikitapakaa kila mahali. Hatutaki kuona mtu ati kwa sababu pale kuna ploti yenye haijajengwa, watu wanaedanga hapo kutupa takataka. Utashikwa, na ukishikwa, hawiza kuwa mzuri, utapelekwa city court. City court haikuangi mchezo, so epukana na hiyo. Wacheni tufanye hii kazi, tuifanye in a responsible way. So, first of all, within 1 week, hiyo wiki yenye tumesema, nyinyi watu mchaguane, mukae, watu wa hii, watu wa bebe, watu wa nini, mchaguane, mseme, watu wote wale wanauzanga bebe, tunataka tusimamiwe na huyu. Watu wote wale wanauzanga nini, tunataka tusimamiwe na hii. Mukifanya hivyo, pelekeni huyu mzee, huyu chairman, pelekeni Maina. By the way, wote wanaitwa Maina. Si hata wewe pasta unaitwa Maina? Eh? Mwangi. Huyu mpelekeeni hizo. Ndio tukikuja sasa kukaa, tutakaa na hao machairman wenu wenye mmechagua. Sawa sawa. Tunataka mjipange na namna hiyo. Ndio tuendelee vizuri. Mimi sina lingine la kufanya, but nataka mchukue namba ya assistant chief wenu wa ile side, because najua kuna watu wengine wanakuanga wametoka ile side, na pia ile side tutaenda. Tumeanza na ACK, because ACK ndio inakuanga heartbeat ya Moi. Si ACK ndio heartbeat ya Moiki? Kuna mahali kwingine kuna biashara kama ACK? Tumeanza na ACK because tunataka sisi wenyewe tukue example kwa hizo barabara zingine zote, kwa sababu sisi ndio kusema Moi. Wacheni mpewe namba ya simu ya assistant chief huyu mwingine. In case mimi hunipati, unaweza pata huyu mwingine. Asante sana madam. Namba yangu ni hii, sitakujosha nyi. 07-23-63-04-4. Sawa. Mepata? Mjitolee mtu mwingine atuwabee kwa maombi. Kama hakuna mtu, yuko wapi yule kijana alikuwa anataka kusema kitu? Alienda. Issue gani? Eh? Ati? Nyinyi hata hamjui ni nini mnataka. So, ati kuna? Mugani? Iyo issue nileteeni privately. Wacheni kuisemea hapa. Ndio to deal na hiyo. So, nataka labda chairman unataka uwasalimie. Alafu tuombewe na mtu. Dakika moja. Hata ikiwa tumeongeleshwa hivyo, kuna kitu wapaye moja mimi ningejiomba. Ningejiomba kwa environment ofisa ama kwa wale watu wakaanjua na kufagiaga huku. Siku ile wanakuja kuchukua ama kufagia, ningejiomba mimi mwenyewe hiyo takataka hata kama tumetoa, tafadhali wao wanatushukulia pamoja. Wakipeleka yao, hata yetu wao wanapeleka pamoja. Si ni sawa sasa hapo? Hapo ni kweli? Nasema siku hiyo tusia sisi siku zote, siku hiyo tu peke yake. Ningejiomba hivyo environment ofisa, tafadhali hapo. Hapo hata wewe mimi hiyo sitakubali, kwa sababu mtu ataweka takataka, atabeba takataka nyingine yote, hiyo siku wakikuja ndiye anaweka hapo hivyo watu wanabeba. Na ukiangalia hiyo siku huwa tunafagia hapa na pia tunafagia main road. Kwa hivyo takataka nyingine tunapata huko inakuwa mingi sana. Tafadhali hiyo mimi naomba pia mimi naomba hiyo sitakubali. Asante. Sana inakuwa fresh hiyo. Haikuwa imekaa. Sababu waweza kuwa amekatakata mboga zimemwagika hapo chini. That is why tunasema mjipange vile hiyo takataka itakuwa inaokotwa, na zile vikundi za vijana tumekubalisha zichukuange takataka.
si pesa mingi, badala ya kupatia hawa vijana wadogo wadogo wenye wanafaa kukua shule, wanaenda wanatupa na hapa. Patieni wale wa mikokoteni, wale wanajulikana wanabebanga takataka. Mwas amesimama hapa, yeye ndiye chairman, hata huyu ni Hiram, hata yeye anabebanga takataka. So tuko nao wenye tunajua wakipewa takataka watafikisha, na si eti ni pesa mingi. Hata mtu akiambiwa atoe 20 ama 30 per week, ni pesa mingi kweli? Na takataka yako yote ikuwa imebebwa. Ni kusema, nimesema, tumachia menu wenu ndio wataamua hiyo. So by the end of this week, by next Friday, nataka kukua na hiyo list ya wale chairman wamechaguliwa wa kila kitu. Ndio kutoka hapo, sasa tujue vile tutaendelea. Hao ndio watakuwa representatives wenu. Nani anatuombea? Please, ndio turudi kazini. Maombi, watu wa Mungu, hamjui maombi? Gai, sasa nyinyi mnasaidi wangu na nani? Mzee mgani? Na si hata tungeombewa na mama, because tuliombewa na mzee tukifungua, Pastor Mwangi ndiye alituombea. Oh! Taiwe yaya. Mimi kuomba siogopangi, najua kuomba sana sana sana. Lakini wacheni muombewe na huyu elda mwingine. Fungeni macho tuweze kuomba. Baba, katika jina la mwana mpendwa Yesu Kristo, tunakushukuru kwa sababu ya siku hii ya leo. Ni siku jema Baba ambayo ulitupea ili tuweze kuifurahia, tuweze kuishangilia. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tumekuwa na mkutano hapa. Huo mkutano Baba umetusomesha mambo mazuri na mambo kadhaa wa kadhaa. Na tunasema ya kwamba kutoka leo tutaendelea Baba kufanya hiyo, ili jiji hili letu liwe sawa, liwe Baba lina uchafu, liwe Baba limelindwa na liwe limehifadhiwa. Jina lako na liinuliwe, jina lako na litukuke. Hawa wenye biashara wote, tunaomba Baba ukaweza kubariki biashara zao katika jina la Yesu, hata ukambariki mikono yao, ukafanikisha kazi zao katika jina la Yesu. Hata hii maduka yote iko hapa ukaweza kuyafanikisha yote katika jina la Yesu. Hata Baba chifu wetu tunamkabidhi mikononi mwako, ili Baba ukaweza kumuinua, ukaweza kumlinda na kumhifadhi katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunaporudi makazini mwetu, turudi salama salamini, na tuyafanya sababa katika jina la Yesu. Na katika jina la Yesu tumeomba, tumeamini. Amen. Kiongozi wa waru wa poga, tukutane kesho saa 4. Kesho saa 4. Kuchoma takataka ama nini? The minimum inakuwa 50,000 peke yake. Lakini kwa vile najua nyinyi watu wafanya biashara wakubwa, hiyo kama ni kidogo unaweza kuchoma ama ukaendelea kutupa ile place ambayo unahitajika. Sio? Lakini cha muhimu na ambaye nimekuja leo ni kuambia, sisi tulinde mazingira yetu. Kuna kitu ambaye pia nilikuwa nataka kuambia. Kama unafanyia biashara hapo na chifu amewapanga vizuri kwa biashara yenu, sawa sawa, 100 meters ama mbele ya biashara yako, wewe uko responsible ya hapo mahali. Tumeelewana? Mimi nikipata takataka hapo mbele ama mzigo wote takataka imetupwa hapo, ni wewe mimi nitafanya nini? Nitachukulia hatua. Tumeelewana? Ule mama ambaye ako na viatu pale mbele, tupate gunia pale ama uchafu pale mbele, ni yeye ako responsible. Kwa sababu huwezi kuwa unafanya hapo biashara mali yako iko safe na kuna uchafu hapo. Sio? Inamaanisha ni wewe umehusika na hiyo uchafu uliotupwa hapo. Kwa hivyo tusifike pale pa kufanya nini? Pa kutupa takataka hapo ama nini? Sisi wote tushirikiane. Ukipata mtu anatupa takataka anyhow, hajapatiana kwa wale wa collect takataka, wewe mchukue picha ama piga simu kwa wale viongozi wenu, tukuje tumchukue kufanya nini? Aenda kumbane na sheria. Sawa sawa. Kwa hivyo kitu ya kwanza ni ensure takataka yako inafanya nini? Inafika kule St. Dominic. Na nitaleta hapa viongozi wale wa ambao wanahusiana na kukolekta takataka. Si ndio? Viongozi wao watawajulisha, na kama kuna mambo yote mtapanga, muone vile takataka inachukuliwa ikienda. Kitu ya pili, kuna kitu inaitwa waste water. Kuna wale watu ambao wanaachilia maji. Na si maji tu, hizi mitaro ambazo zinapita inafaa kuwa inapitisha maji ya mvua peke yake.
Umeelewana? Hii mitaro ambayo tumeundiwa hii inafaa iwe inapisha maji ya nini? Maji ya mvua peke yake. Lakini kuna watu wamechukua sewage wameachilia kwa hiyo mtaro. Kuna mtu anachukua maji ya kuosha nguo ameachilia kwa hiyo mtaro. Kuna mtu anachukua maji ya kuosha vyombo ya hoteli yake anafanya kila kitu anaachilia kwa hiyo mtaro. Hiyo maji kianza kutembea inaoza. Tunakutana na nini? Na sewage. Viongozi wa nyumba kumi wako hapa. Viongozi wa market wako hapa. Nataka tuelewane ya kwamba kama uko na maji ya kuosha vyombo na maji ya kuosha nini? Nguo. Na wewe uko na plot. Hiyo maji inafaa inaenda kwa kitu inaitwa nini? Soap pit. Tunaona? Na kama uko na maji ya choo na nini, hiyo maji inafaa iende kwa nini? Kwa septic. Wale ambao wanaelekeza kama ile first street, wale ambao wanaelekeza maji ya kuosha manguo na maji ya kuosha vyombo kwa hiyo storm drainage, sisi tutafanya nini? Tutapatiana notice na tutakushika. Sasa situsifike huko. Ndio? Tayari kuna watu tumeshapatia notice. Hiyo maji ina affect huko chini. Ina affect barabara, inaleta mazingira mabaya. Kwa sababu kuna niko na wenzangu na wanafanya kwa hizo mitaro. Wewe kama na ndugu zetu, hautakubali ashike kwa hiyo mtaro kama hiyo maji ni chafu hivyo. Tunaelewana? Kwa hivyo wale ambao wako na nyumba maeneo haya, wale ambao ni landlords, hiyo maji wapeleka kwa soap pit na nyingine yenda wapi? Kwa septic. Kuna zile pata ambazo ziko na siwa. Wa connect siwa ili hiyo maji iende huko. Sisi tunaelewana? Hiyo ni ya pili. Ya tatu, kuna kitu inaitwa nini? Noise pollution. Sawa sawa? Kuna zile church ambazo zinapiga kelele anyhowly na ziko karibu na nini? Ziko karibu na shule ama ziko na karibu na watu wanaishi. Unaelewana? Hizo sisi tutafanya nini? Tunashughulikiana nazo. Pia kuna zile clubs ambazo ziko kwa residential areas na pia zina make kelele usiku na ile wakati ambayo haifai. Sisi tutafanya nini? Tunashughulikia. Ya muhimu ni wewe report, alafu sisi tutafanya nini? Tutakutana na wao. Sawa sawa? Hiyo si sheria, tuishi kama nini? Watu mmoja. Sawa sawa? Kwa hivyo wale ambao wanafanya noise pollution, pia nimesikia kuna shida ya noise pollution inatokana na zile matatu. Si ndio? Matatu iko bure, watu wako hapo, matatu ni ya manne, inafaa ibebe baada ya watu 10 huko ama gari 10 huko, ishaanza kupiga pale kelele na kuna mama anauzia pale.